wa moja Raila Odinga aendelea kumkasifu Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Odinga akisema kuwa Rais William Ruto aliweza kutoa ahadi mengi katika uchaguzi uliopita ila hajaweza kutimiza. Odinga akisema kuwa William Ruto aliweza kuahidi wananchi kuwa ataweza kupunguza gharama ya maisha, kupunguza chakula, mbolea, nauli pamoja na bei ya mafuta. Odinga aliweza kuambia wafuasi wake kuwa wamempa Rais William Ruto siku 14 ili kupunguza gharama ya maisha. La sivyo, Odinga pamoja na wafuasi wake wataweza kuelekea kwenye maandamano na kuweza kumngoa Rais William Ruto kutoka uongozini. Hili liliweza kuchangia mti iliyokuwa kwenye uwanja wa Jakaranda upande wa Soweto iliyokuwa ikitumiwa na wafuasi wa Odinga kama bungeni iliyomaliza takriban miaka na mikaka yaliweza kukatwa. Wafuasi wa Odinga wakijiuliza maswali kuwa ni nani aliyeweza kusika katika kitendo hicho. Wakaji wa Embakasi Mashariki wakisema kwamba wametulia kama maji mtungini wakimngoja maneno yatakayoweza kutolewa na kiongozi wa mbunge wa Embakasi Mashariki anayetambulika kama vile Babu Owino. Odinga akisema kuwa ili litaweza kuokoa maisha ya wakaji wa Nairobi kutokana na mzigo mzito wa gharama ya maisha wanaobebeshwa na serikali ya William Ruto. Odinga akisema kuwa shirika la kwanza litaweza kuanza tarehe 24 mwezi huu. Kelvin Odhiambo, uwanja wa Jakaranda, Nairobi.